Usiku wa tarehe 29 mwezi Aprili mwaka 2024 ni usiku utakaosalia katika kumbukumbu za historia ya Jamhuri ya Kenya, aswa kwa wakazi wa eneo la Mai Mahiu. Tunasema kawaida mkasa ubishi hodi, Zirahili mnyofu wa roho usiku huu aliweza kuwatembelea wakazi wa eneo la Mai Mahiu. Kulingana na takwimu za polisi, raia ama watu zaidi ya 50 waliweza kuiaga dunia baada ya maji katika bwawa moja eneo hili kuvunja kinga zake usiku ule. Leo tunakuletea kisa cha moja kati ya waadhiriwa wa mkasa ule, Alex Ng'ang'a Kimani, likiwa ndilo jina lake kamili. Usiku wa tarehe 29 mwezi Aprili alipata kukamilisha kazi zake kama ilivyokuwa hada na desturi yake, na kurejea nyumbani kwa mkewe na binti zake kabla ya kuagana usiku mwema na kila moja kuelekea kulala. Alipoamka keshowe, Alex alijipata akiwa hospitalini, huku taarifa zikimfikia kwamba mwili wa mkewe ulikuwa umepatikana ukiwa maiti, ila binti zake wasijulikane walipo. Baada ya wiki tatu hospitalini, alikuwa na matumaini kwamba binti zake wangepatikana kama wapo hai. Ila hii ikiwa leo ni takriban miezi 5, bado Alex ajui binti zake walikwenda wapi ama kama wangali hai, maana mili yao haijawahi patikana. Si mara moja hao mbili, Alex anashuhudia kwamba akiwa peke yake nyumbani ujipata akiaita majina ya binti zake. Bila kusahau, kabla ya kuzaliwa kwa binti zake, adui mauti alikuwa amemtembelea na kuwachukua wanawe wa kiume wawili, moja baada ya mwingine. Na kukumbusha kitakambi hapa ndani ya Morori TV, tukuletee kisa chake Alex. Lakini kabla ya kuanza, hakikisha kuwa umesubscribe. Karibu. Naitwa Alex Ng'ang'a. Na mimi mzaliwa pa Mai Mahiu. Kwa nimekulia nikakuwa mtu mkubwa. Na sasa ujana wangu nikakaa nikatafuta wife, nikapata na nikaoa. Then tukapata katoto wa kijana. But huyo kijana alikitu 2014. Ndio alikufa, alikufa juu ya block pneumonia. 2016 tena tukanibidi akapata kengine bado akijana kakaaga tu bado juu hiyo shida tu. Na sasa kutoka hapo tukakaa tukatarajiwa na tukapata msichana mwingine sasa mwenye alienda na maji. Mkubwa alikuwa junior secondary Ruzwangari. Na then hapo tukapata kengine kadogo alikuwa kanaitwa Antriza ka 5 years. Sasa tukakuja hivyo, nikakuja ni, kwa hiyo time nilikuwa nafanya kazi ya conductor na gari za Narok Line. Sasa nikakaa venye nilioa bibi, tukaplan tukapata soko, tukapata store kwa soko. Tukaanza kuuza matunda aina yote, fruits, yani nikakuwa fruit vendors tukiwa na wife. Sasa mimi nilikuwa naenda Gikomba, Marikiti, Mudhurwa, Love namletea tunauza sasa. Sasa tukiwa hapo ndio tukahustle tukapata sasa tukaweza tukakuja hapa tukaona hii plot na tukaweza kuuziwa na tukaweza kuijenga na tukahamia hapa kutoka Mai Mahiu town. Sasa kutoka hapo nimeishi kitu 3 years, sasa in tuseme 4 years. Sasa kutoka hapo na sasa tukapata hii mkasa ya maji. Maybe nikurudisha nyuma kidogo. Na ningetaka tu tupeleke tu pole pole tu. Umesema hapo awali ulipata watoto wawili wa vijana. Wa kwanza aliaga kwa umri wa miaka gani? Aliaga kwa umri wa miaka 1. Na huyo mwingine alikuwa kitu 4 months. Umesema ni block? Block pneumonia. Na tuko tunajua. Wakati wa kwanza aliaga mliambo hivyo? Na wa pili pia hivyo. Kwani mahali mlikuwa mnaishi kulikuwa na baridi ama ilikuwa namna gani?
kuna venye sasa ilikuwa saa kwenye tulikuwa tunaishi huko town. Sasa nyumba yenye tulikuwa naishi haikuwa na nini mzuri, ilikuwa bado ilikuwa na hiyo nini baridi baridi hivi. Ulikuwa wakati wa baridi hiyo time. Lakini tulikuwa tunajaribu kuwapeleka hosi na nini, wanapewa dawa hivi. Sasa tena mnastukia mtoto tu amekaa tu amenini mara moja tu katika hosi na akaaga. Aga, lakini hiyo shida ilikuwa tu ya hiyo block pneumonia. Ya tuko tunajua vizuri kama ni hiyo. Kuja kujua baadaye. Na baadaye ukakuja ukapata watoto wengine wawili. Wasana wawili sasa. Na hapa mahali tumekalia, hii ndio ilikuwa nyumba yako. Hapa ndio ilikuwa nyumba yangu. Ilikuwa ni waidenga. Sasa tukakaa, sasa hiyo tukakaa tumekaa kitu miaka 4. Sasa kutoka hapo sasa hiyo date 29 on Sunday. Sasa tukapata na hiyo mkasa ya maji. Maybe unaweza tueleza maybe wakati wa mkasa wa maji ukitokea hiyo tarehe 29, wewe ulikuwa wapi? Okay, kama kawaida nilikuwa siku ya Sunday. Na mimi Sunday siko naenda church. Lakini wife na watoto walikuwa naenda church. Sasa mimi nilikuwa nikiamka kitu saa 4 hivi. Naenda kwa soko nafungua, nauza na shinda nikiuza. Nikashinda vizuri, wife akatoka asubuhi na watoto kaenda church vizuri. Mimi kaenda kwa job nikashinda vizuri. Sasa tukatokezea jioni, tukakuja tukakula sapa, tukakula tukiongea, tukakaa, ikafika time tukaenda kula kulala. Sasa kuna venye msichana alikuwa na bedroom yake, akasichana kadogo akaenda lala kama kwa sister yake huko nikiwa hapa kwa mama yake, kanakuja tutulala hapo na mama yake. Sasa msichana alikuwa peke yake kwa bedroom yake. Sasa hiyo time okay, ilikuwa saa 9, but tuko tumelala kabisa, ile ya kulala kabisa, hata ujisikii. Sasa hiyo maji kikuja tu kusikia. But mimi nikilala, mimi nisikia tu kama grumo tu once, na ni fence ikianza kubomolewa, na ama neighbors wangu hapo juu yangu. Nisikia tu sauti boop mara mbili. Kutoka hapo, nilisikia tu niko ndani ya maji, nasipumui. Sasa hapo ndo nikasema nikajiongelea nilikuwa ndani ya maji, nikasema mtu akiwa kwa maji huwa anafunga mdomo na mapua, upumui ndio usimeze maji. So mimi sikufungua mdomo, lakini nikasema tu hata tu nikufe tu kama sijakunywa maji ama nipumue maji nje kwa nini. Swali, nikuulize, usiku huo wakati wewe ulijisikia uko kwa maji, ulikuwa did hit you, ili uliweza kujipata yani uko conscious? Yes, saa hii naweza sikia, hii ni mwili yangu, si eti naota. Nilisikia tu na nikajua juu hiyo maji kuna venye ilikuwa watu wanatajataja hiyo maji ni mingi, inaweza fanya hasara sijui nini, lakini sasa unga expect itakujia side hii juu hapa si hapa kuna njia ya maji, ile tu force ya kutoka huko juu. So mimi wakati nilisikia tu niko ndani nazungushwa hivi na sipumui, nikajua tu ni maji yenye tulikuwa tunaambiwa itakuja kote kidogo. Kwani bado ulikuwa umesikia kuna maji? Walikuwa nasema kitambo kama 2 weeks ago hivi, walikuwa nasema kuna maji inaweza kuja 2 weeks before the tragedy. Sasa kuna maji itaweza kuja, lakini si mingi sana, lakini watu wachunge, lakini hawakuwa serious, walikuwa tunaongelea tu kwa mbali hivi. Sasa na hapa hakuna njia ya maji, so watu ungetarajia maji itakujia hapa ndio itukute. Sasa watu walikuwa wanakaa tu juu, sasa njia ya maji si ni venye inakuja kutoka huko juu na force. So na hii siku umekuja umelala vizuri. Nimesikia umesema ulisikia ni kama majirani wajaribu kubomoa ukuta. Nisikia tu sauti kubwa mara mbili. Sasa kutoka hapo nilisikia tu kwa sauti. Kukaa na mabati kikunjwa hivi. Hiyo maji ilikuwa na height ya mabati. Ilikuwa inakujia juu. Inaanza na mabati. Nikasikia mabati imekunjwa tu, nikasikia hiyo ni maji. Kukaa kidogo nikasikia ndani iko ndani ya maji. Tuunganishwa huko nini hivyo. Sasa kutoka hapo ndio nikasikia nimezungushwa kwa marooms, nikazungushwa. Sasa sikujua familia venye alienda, mtu alienda zake. Sasa mimi nikasikia tu nimetolewa kwa nyumba mara moja fu na speed nyingine kwa saa kubwa sana. Sasa nikitoka nyumba ndani, lakini nyumba hiyo ilibomolewa kabisa, ikaisha. Nikasikia nimeenda kwa nyumba yako hii. Hii niulize, hii nyumba yako yote jinsi ambavyo tunaona, huu ndio msingi? Huu ndio msingi. Ilikuwa imejengwa yote na mawe ama kuna parts zilikuwa zimejengwa na mbao? Ilikuwa nimejenga yote na mawe. So yote. Nikuulize, kulingana na wewe, usiku wenye wewe ulikuja the night before the tragedy happened, ukiwa hapa, what was your night? Night yako na familia ilikuwa aje? Ni nini uliongea na binti zako na mke wako, the last words that you can remember? Sasa wakati tulikuja kutoka, nikatoka job na wakatoka church, walikuja mbele kidogo, walifika 6 na mimi nilifika kitu saa 2. Kawaida tu
ni sapa, wakapika sapa, wakaningoja, tukakuja, tukakaa, tukaanza kuongea. Sasa nilikuwa ananiambia story ya church, venye ameshinda church. Na nilikuwa na kasana kidogo kadogo, kalikuwa kachapchap sana. Sasa akaniambia venye walishinda wakidance kwa church. Msichana naye pia akaniambia venye walikuwa ni youth, venye walikuwa wanapanga panga wanaongelea kwa youth. Hivyo naye sasa bibi sasa tulikuwa tunaongelea aje sasa venye tutaamka asubuhi yaende job. Na mimi niende shughuli zingine zangu. Na pia mimi ni mkulima na nalimaga. Sasa tukiongea tulionea tu historia ya kulima, venye atakuja asubuhi amkie aende job na mimi niende shughuli zingine. Na watoi sasa shule iko imefunguliwa. Sasa venye tulikuwa tunapanga na wao waache asubuhi, bibi aende job, mimi niende shughuli zingine, alafu nikimaliza shughuli kuja niangalie watoto. Na ndio sasa tulikuwa tunaongelea mambo ya sasa hii mandi asubuhi ya tutashinda. Umesema ule msichana mkubwa alikuwa na umri gani? Alikuwa na 13 years. Alikuwa shule gani? Alikuwa Pangea Primary. Ngea Primary. Alikuwa junior secondary. Yeah. Oh, okay. So, nyumba ilikuwa na maybe ile perimeter wall, ile ukuta? Ilikuwa naye. Hata ulikuwa umeiwekea perimeter? Ilikuwa ni hadi perimeter, ndio hii kwanza. Ndio ilikuwa imepita hapa, hii ndio ilikuwa ukuta. Ndio hii, ndio hiyo hivyo. Na wakati maji ilikuja ilibeba hizi mawe zote na vitu zote za nyumba. Kitu, hakuna kitu libaki hata nini, hata kijiko uwezi pata, hata mawe sahi unaona hakuna mawe hata moja. Ilienda hivyo yote ikaisha hivyo, hakuna kitu libaki hapa. Na kwa boma, ulikuwa either maybe kuna wanyama ama mifugo ulikuwa unalisha? Nilikuwa nimelisha kuku, kuku kitu 40 hivi, lakini hakuwa na mvugo zingine, za aina ingine, ni kuku tu peke yake tu. About 40? 40, ya. Hiyo tu nilikuwa nayo. Nikiangalia hapa imebaki tu ni kama jangwa fulani, hazijaikuwa na watu. Kwani ni wewe ulikuwa unaishi hapa peke yako? Okay, kwa ufupi tulikuwa wengi. Juboma zilikuwa zimejaa kukuota, unaona. Kama boma gapi hivi? Kama boma 7 hivi 8. Imejengwa hivi. Walikuwa wamejaa. Zilikuwa ni plot za watu. Plot za watu. Watu wamenunua maploti na shamba, ni plot za watu hizi. Hadi huko juu. Sasa ilikuja kimebolewa yote hivi. Sasa ilikuwa inakuja na uongo ikiendaga tu. Ni proji, kulikuwa kumejaa manyumba hapa. Na nikuulize, kulingana na wewe, hapa umesema kulikuwa na plot cars hapa. Estimation yako, ni watu kaa wangapi walikuwa wanaishi kwa hizo familia? Ukiestimate tu from tuseme 100 to kwenda some. Sasa kutoka hapa juu kidogo tuwe kwa venye tuko, na hapa chini kidogo, kulikuwa na familia kitu almost 25 that hapo. Kwa sasa kuanzia kule tunaona kulikuwa na maboma kule kwa zile miti. Kule kwa zile miti. Huko pale hakukuwa na boma. Hapa tunaona hapa hivi. Sisi tulikuwa tumejenga. Kulikuwa na kitu almost familia ya watu that. So nikiangalia naona ni kama ilikuwa kaka estate, kwa sababu unatuambia ni plots zenu mlikuwa mmebuy. Kaka venye unaona hapa pamejengwa hivyo. Hapo ile hivyo. Pamejenga hivyo. So niulize, kwa sababu as an estate or a plot mahali ambapo mnaishi pamoja, mlikuwa mkijuana, si ndio? Kwa tunajuana. Mlikuwa mnajuana. So as of right now, baada ya mkasa na after everything that happened, ni watu wangapi walisurvive? Au ukiestimate ni kama watu wangapi walisurvive? Hapa. Juu hapa watu wenye waliaga. Sasa kuna bibi na wasichana wangu, sina watatu na kuna ni babu mwingine hapa. Vijana wake wawili waliaga. Kwa hiyo jeria yetu hapa kwenye tumekaa hivi. So tuseme ni watu watano. Watu sita, kuna kijana mtoto mwingine mdogo alichukua huko juu. Alichukua tu hapa tu karibu kwetu. Ni kama watu sita hapo, saba. So hao wengine waliweza kunusurika. Hao wengine walinusurika, sasa ni madent tu, kugonga kwa injuries. Wacha nikurudishe nyuma kidogo. Umesema wakati ulijipata pale umebebwa na maji. Uliweza kujifahamu wakati gani? Mimi, kwa sababu maji imekuja imekubeba, umesikia ni ukweli, sasa niko ndani ya maji, na umeamua kufunga macho. Nikakubali tu. Nikasema ni ile maji nilikuwa nasikia ndio hiyo. Jumia nilisikia sipumui. Sasa ni kwa nyumba, sikujua venye kuna, lakini nilisikia niko ndani ya maji na sipumui na nasikia sauti. Sasa mimi nilistukia tu kwa nyumba tu, niko kwa rooms nikiongeshwa polepole hivi, kizungushwa hivi chini na juu. Sasa kutoka hapo wakati nyumba iliisha, sasa mawe ikabomoka yote, ikaisha, ndio nilisikia sauti tu kubwa sana. Nikasikia nimeenda speed ingine, nikasikia nimeenda sasa. Sasa nikaenda kitu kutoka hapa kwenye tumekaa mpaka hadi kwenye nilichukuliwa, nikikaa 2 kilometers. Sasa ndio nilichukuliwa hapo hivyo. Hapo juu kulikuwa na manaiba, na manaibas wanyo walisikia hiyo mguruma ya maji,
na maji kufika kwao. Sasa ndio walikuja sasa wakanikuta nimekaa ndani nimeacha pali juu kwa mti hivi. Na nimejaa matope hivi hata sionekani vizuri. Wakamulika kwa huyu ni baba fulani. Wakanichukua nikaenda nikatolewa, sikuwa na nguo hata moja. Nikaoshwa, nikapewa nguo, wakanipeleka hosi. Sasa hosi nilipelekwa huko Itac Rongonot. Hapo ndo nilikaa kitu 1 month ama 3 weeks hapo. Sasa hapo ndo nikakuwa ni sasa nikajisikia sawa vile niko, nikajisikia nikaanza kupona pona, sikuwa nasikia vizuri by then, nilikuwa mbaya zaidi. Nikuulize, umesema ulika hospitali? Itac hapa Rongonot. 1 month. So meaning wewe ukitoka hospitali the whole situation ilikuwa ilishaisha, mamili ilishaziko. Sasa nikiwa hosi, sasa ndio siku ya pili. Ndio nikakuja nikaambiwa unajua kwa kumeenda hakuna kitu imebaki. Mimi sikujua venye kulienda juni wakati nimeenda nichukuliwa pale nikipelekwa hosi. Hiyo usiku. Saa 9 saa 10 hivi na kitu hapo ndio nichukuliwa nikapelekwa saa hosi. Kwa hivyo 5 nilikuwa hosi. Sasa singejua venye kulikuwa kunaenda. Nilikuwa nimegongwa sikuwa naona, uso ilikuwa imefura. Singeona, singejua kitu yote. Sasa siku ya pili ndio nilikuja nikaambiwa aje na mtu tu rafiki tu akaniambia hakuna haja nitakufiche, bibi yako ameaga. Nimempata. Kapelekwa mochari. Lakini wasichana hajapatika. Hajapatikana. Nikakaa wiki ya kwanza ya pili. Sasa ndio tukatayarisha mazishi ya wife na tukaanza kumzika. Sasa wasichana tulimzika wapi? Ni mzika na kutoka hapa kama 10 kilometers kutoka hapa chini hapo town kwenye naishi hapo chini. Ndio nikaweza okay nikiwa hapa hivi nilijenga na tukahamia hapa. Alafu sasa nikapata do ingine nikabuy hiyo plot. Nikiwa tu hapa nilikuwa nimebuy tu venye napata tu pesa hivi, sema hii pesa wacha niificha hapa. Na hiyo mali umenunua huko kuuzwa na maji. Huko kuuzwa na maji hapo ndio nilizika wife. Na hapo ndio ni nasema Mungu akinitarajia, natarajia Mungu atanipea mazuri ama mtu akuja tu na anisaidie tu hapa naweza jenga hapo hivyo boma. Kitu nimepata kujua ni ulipelekwa hospitali na walikuambia bibi amepatikana akiwa ameaga. Si ati hata hakuwa ameaga. Nikikutazama huku kwa sorry, nikitazama huku naona kuna sijui kama utatolea kofia kidogo. Nikitazama huku naona kuna kwenye kuna kaa kumekatakatwa. Hiyo wakati ili happen hiyo time. Ni hiyo time nikibebwa na maji nikiwa kwa nyumba huku nilikuwa naongeshwa kwa makuta hivi, nilikuwa nagonga tu na hivi na kichwa hivi. Kifua, mguu. Sasa nilikuwa naongeshwa hivi nikasikia naongongwa hivi. Ilipatikana, ilikuwa saa hiyo ndio nilipata hizo dent. Kwa sababu tuliweza kukuja na kukava hiyo story yote ya My Mahew. Na hakuna mahali nili hiyo, kwa hiyo wakati mahali ningekupata kwa sababu maybe labda ulikuwa hospitalini. Nilikuwa wasi. Na I'm sure watazamaji wetu pia wanaona, na tutakuwa tukiwapeleka pia pale waone mahali uliweza kumlaza bibi yako. Na pole sana kwa yote. Sasa swali lingine ni watoto wale wasichana wawili. Waliweza kupatikana? Hawakupatikana hadi sahi. Hadi sahi hawajapatikana. Hold it there. Kidogo. Unasema right now, tukiangalia, leo ni tarehe 16. Nikiangalia, tunaelekea miezi takriban 5 tokea the whole incident happened. And you're saying, kwamba 5 months down the line kutokea ili janga lifanyike, your girls hawajawahi patikana. Nikuulize, ni wewe peke yako ambaye hujawahi wapata watoto wako ama kuna watu wengine mpaka ile bado they are still missing? Bado kuna hao, si mimi peke yangu. Bado kuna manai basi hujapata watoto wao. Lakini siwezi jua ni wangapi. Juu saa hiyo time singejua juu nilikuwa hosi, lakini kunao bado hata saa hii nakuanga nao wanasema hawakupata watu wao. So looking at it, wewe kama wewe na kulingana na tume tofauti ambazo zilikuwa hapa including tume ya Msalaba Mwekundu, the Red Cross, ambayo ilikuwa inasaidia kuretrieve miili ya wale watu ambao walikuwa wamepotea. Waliwaambia nyinyi ambao hamkupata watoto wenu ama watu wenu, what might have really happened to you to your people? Ni nini haswa waliwaambia kinaweza kuwa kilifanyikia watu wenu, or what was the theory? Sasa hivi hata tukiongea na wao
wakatuambia wanakuja na matinga hapa watoto hii mchanga waangalie kama watapata lakini wao kufanya hivyo. So wao waliwaambia na wakaenda. Walituambia hivyo na hawakufanya hiyo kazi. Sasa tukaanza kuambiwa sijui maybe wamepelekwa na maji mbali hawezi patikana, maybe wamezikwa na mchanga na huwezi jua ni wapi. Sasa hatuko na hope. Hata mimi sipo na hope ya watoto kuwapata juu. Wakati nilipata wiki moja imeisha ya pili ya tatu hivi nilirusi hope. Nikasema tu Mungu tu ndiye anajua kwenye wako na ni kazi yake yoyote. Sasa sijui kwenye walipelekwa. Kama walizikwa, walizikwa tu na Mungu juu. Sasa hata ukiwapata hawezi kujulikana ni wa nani. Sasa ni mifupa tu hata saa hii. Sasa mimi nikaruhusu hope, nikasema venye kuliona nitakubali tu. But ni uchungu, but ni chungu sana. By hata kuelezea mtu hivyo ni chungu sana, ni kali sana. Ni uchungu sana kwangu. But navumilia tu. Pale wakati president alikuja na pia governor wa Nakuru na wa Kiambu County wakati walikuja, nilisikia wali make promises. Even the deputy president was here. Nilisikia wali make promises za maybe nyinyi mtaweza kupewa fidia. Maybe muweze first of all kujisimamia na pia kuna zile michango za mavazi, chakula, pesa fulani kiasi fulani pale. Muliweza kupewa, ziliwafikia? Hakuna kitu tulipewa hadi saa hii. Jwada saa saa hii tunakuwa na group, tunakuwa nayo ya watu wenye walibebwa na maji, tunakuwa na group tuko nayo. Na sasa hadi saa hii hakuna kitu walitufanyia, hata chakula wakati tulikuwa tunakaa, wakati tulikuwa hosi. Na kuna wenye gava ilikuwa mpanga, kuna wale wa current, na kuna wenye sasa kama sisi wenye maprot. Sasa wenye current, sasa walikuja wakarentiwa na wakapewa waka shopping kidogo wakaenda. Sasa sisi wenyewe tulichukuliwa kutoka Ngeya tukapelekwa kwa Wangunjiri. Uko nasikia? Sasa tuko tunaishi kwa Wangunjiri huko. Sasa Wangunjiri mgani? Wangunjiri mwenyewe ule mmoja unajua. Unajua. Lucy. Sasa hapo ndo tulienda tukakaa hapo tukakaa kitu 3 weeks. Sasa hapo mimi sikuona pale gaba itusaidia. Jo hizo pesa zenye walisema hatukuziona. Haya, sasa tulikuwa tunakaa na Red Cross huko. Sasa watu wenye walikuwa nakuja kutusaidia ni ma NGOs, watu wa church. Mtu kama yeye binafsi unajitolea hivi, kama kuna kampuni yako ya manguo, mabrangete, maunga, masukari ama nini hivyo tu. Lakini si ngagava, kuna pale gava iliingilia hapo. Tulisaidia tu na watu kwa hivyo. So hebu kidogo Jeffa. Gava haikuwasaidia. But nikikumbuka what the president said, the president of the Republic of Kenya, President William Ruto. Alimake a pledge. Akasema ya kwamba hizo mashamba na ploti na the acres of land near where the tragedy happened, mahali ambapo watu walikufia. Maana watu hawawezi rudi kuishi huko na hawawezi rudi kuzika watu wao. Yeye na serikali ya Jamhuri ya Kenya watachukua hatua ya kununua hii place yote. Wawarifund pesa. Muende mnunue plots mahali kwingine ambapo hakuna danger ya maji. Then hii area waichukue ikuwe ya serikali ambapo wataconvert either kufanya vitu zao na mambo mengine. All that ilikuwa ni maneno tu. Ni maneno juu kama hawakukaa sana, walikuja wazee wa nyumba kumi na hao watu wa serikali wa gava walikuja hapa wakazunguka wakaverify. Watuchukua majina na picha ndio wajue kwa kama ni kwako hasa. Na title deed numbers unapeana. Sasa walikuja wakazunguka hivyo wakiangalia ndio wajue kama wewe uko karibu na maji. Unaweza ondolewa ama unaweza tuishi hapo ama hakuwezi jengeka. Walikuja na wakaangalia na tukapewa promise kutoka hapo, wakitoka hapo next sasa itakuwa ni kubaiwa cha shamba. Watakuja verify vizuri. Na walikuja tu kila mpaka huko hadi huko juu walikuja. Ndio hapa kwako tukiangalia tunaona hapa kuna mtaro ya maji inapitia hapa, so mimi hauwezi endelea kuishi hapa hata siwezi jenga hapa. So tukapewa promise tukaambiwa next wenye wamekuja wameangalia hivyo. Wamechukua picha kila document walichukua zote. Wakasema next sasa itakuwa ni tukikuja na next time sasa tuwakuja tuwabaye shamba tuwahamisha hapo sasa mtoka kwenye mko saa hii. Hadi siku hiyo hatujaisikia hiyo story tena. Kutoka hiyo siku walikuja wakawapiga picha. Let's look at this in another dimension. Kutoka siku ambayo rais alitoa ahadi ya kwamba wataweza kufika na kuweza
kubadili maisha ya watu, giving them a new life, alafu taking them away from the scene where their families died, getting them away from the trauma of where they lost everything that they held dear. Mr. Ia, tunakuita Mr. Nani? Mr. Alex. Mr. Alex tells us that since that day, there is nothing that has ever been done. After they took their pictures, they took their details. Right now, it's 5 months down the line. There is nothing that has ever happened. There is no... And kulingana na taarifa za serikali, how many people exactly did they publish waliweza kuaga according to the government? Ni watu wangapi waliweza kukufa after the tragedy ya mafuriko? Walikuwa nasemekana, walikuwa kitu watu 44 hivyo, hapo hivyo. 44. But you as a community, the Maimayo community, unajua watu wenu na wale ambao mlikuwa mnaishi na wao, because records haziwezi kosa mpaka saa hii, 5 months later, watu ambao waliandikisha watu wao. Nyinyi kama nyinyi, wewe mnajua ni watu wangapi aswa walidisappear na mpaka ile hawajawahi onekana? Aswa tukiweka kwa kudisappear, tuseme wote tu na wale ambao walizikwa, ni hivi wangapi? Okay, mi kwa upande wangu, ni wengi juu wenye wanasema, tuseme ni watu kama 20 something hapo hivyo. Bado hawajai. Bado hawajapatikana. Mimi nasema watu hao hawajapatikana. Tukirudi katika the promises of the government. Niliacha wamesema watawashughulikia maneno na hospitali, hospital bills, therapy, matanga, therapy, counseling. Mlifanywa counseling? Okay. Hapo tutaongea venye iko. Okay, kwa matanga hapo walitusaidia juu, walitusaidia kutupatia pesa na tuweze kupumzisha wapendwa wetu. How much? Walikuwa napeana 15 what? 15,000 hapo hivyo. Sasa 15,000 ya kununua jeneza ama ni ya kufanya nini? Ni ya kulipa mochari ama mochari ya mkoa mnalipishwa. Ni wale walikuwa nasimamia hizo zote, hizo vitu zote. Jeneza waliwanunulia? Hizo ni nyinyi mnajibaia. Kwa hii 15,000? Na mahali pa kuzika watu wanawapatia? Unazika kwenye kwako. So kama hamkuwa na place ya kuzika, kama ni mahali kama hapa mulibebwa, mtafute kwa kuzika. Hivyo ndio ilikuwa. Ama mnarudisha tu mwili pale mzika. Sasa hapo ilikuwa inategemea na mtu venye yako, maybe uko na pahali pengine pa kuzika ama uko na kwenyu. Sasa wengine wetu walikuwa napeleka kwao manyumbani. Alex, ulikuwa na marafiki ambao walikuja kusimama naye wakati ule? Kwa sababu naelewa ulikuwa hospitalini, inahitaji mwili wa bibi yako iweze kukua, kulisaviwa vizuri na kumake sure that amewekwa vizuri. Maybe on the ground ulihitaji watu wa kuconfirm kama wataweza kupata. Unajua mzazi ataweza kujitafutia mtoto wake vilivyo. Kwa hiyo time singeweza. Singeweza kutoka kwa hata kwa kitanda saa hiyo ama kuongea. Jibine nisikia. Nilikuwa nimesikia maumizo, nimeumia na mawe na nini. Sasa masista wangu na marafiki wangu si wanajua sasa kama ni wife. Sasa wao ndio walikuwa wanashughulika na hizo mambo zote hadi siku ya mazishi. Ndio niliweza kwenda mazishi, nienda mazishi ya wife. Lakini kupanga panga na kuangalia na nini vitu ni wao walikuwa wanapanga panga na marafiki. Mpaka bibi mkaweza kumpumzisha. Tukampumzisha. Do you feel ati labda kama ungekuwa pale bibi watoto wako ndani yako, do you feel ati kama maybe ungekuwa pale watoto wako ungeweza kupatikana? Maybe ungeweza kuwatafuta bibi, kwa sababu bibi ungeweza kuingia. Unajua sasa uchungu wa mwana ujue ni mzazi. Bibi hayuko, sasa wewe ndio umebaki Alex. Do you feel that kama maybe ungekuwa pale watoto wako ungeweza kupatikana? Okay, hiyo yenyewe hiyo ni ngumu juu. Sasa hiyo time hata nikiwa wasi hiyo siku ya pili sasa watu wetu walikuja hii side. Na hiyo wiki yote wakakaa wakitafuta tafuta huku area. Na wiki yenye ilifuata. Sasa okay, kama mtu tu kawaida, nilikuwa naona kama mimi ningekuwa wangepatikana hata kama kwa hai ama wako wameaga. Yaani kuji unaona wewe unaona kama wewe ungeweza kuwatafuta uwapate. But unaona ni ngumu. Nikuulize. What memories do you have of your daughters? Sasa venye iko sasa, venye tulikuwa tunaongea na wao, venye walikuwa na sana, nikifika jioni hivi nikigonga gate, nikifungulia gate, walikuwa nakuja tunaongea, wananifurahia,
wananitisha kwenye mabaia na wapea. Tukikaa chini wanakuja kwenye niko, tunakaa hapo hivyo tunaanza kuongea na sana nakumbuka na sauti zao sana. Sauti zao na upendo mwenye tulikuwa nao nao. Mm. Sasa ndio nakumbuka watu wenye tulikuwa tunaishi na wao. Walikuwa wananipenda sana. Alex, mlifanywa counseling? Counseling tunafanyangwa hadi saa hii. Mm. Na watu wa serikali hao wanakujaga sana, wakujitolea walipwi. Mm. Kujitolea tu. Wanakuja kufanya counseling. Hata saa hii nikisikia tu na nini hivi, napiga tu simu naenda. Mm-hmm. Ama wanakuja, wanajua mpaka kwa manyumba zetu. Labda kuna wale wazee wengine maybe waliweza kupoteza wapendo wao ama familia zingine. Mkikaa chini huanga wanaongea namna gani, wanasema namna gani? Awezangu. Au tu ni tunachapa tu story venye kulienda, venye tuta move on na life venye iko. Tunaongelea mambo ya gava venye imetuachilia. But hatuna la kufanya tu. Wewe unasukuma tu life venye unajua. Kuna wale unajua? Jua ni sasa tuna land. Three months lakini si gava. Na NGOs walilipa na watu wa church. Ze pesa walikuwa nakuja wanatupea huko. Tukalipua 3 months. Sasa unaona kutoka hiyo time 3 months imeisha hadi saa hii. Unaona hiyo time sasa kutoka hapo unajichegemea. Sasa ndio unaanza kuona uko na shida sasa, unaona? Na kwa hiyo 3 months kama ni stock, hata wakati ulikaa pale kama ni matunda iliharibika kwa hospitalini. So kumaanisha wewe ulianza from zero kwa sababu vitu zote za nyumba zimeenda kitu. Si mavazi kila kitu. Yeah. So within those 3 months inakuwa ni hard to pick up kiakili. Yeah. The same 3 months ndio uliweza kuzika familia yako. Yeah. Na bado maybe kwa leo hii unakuanga na matumaini, maybe unaweza kutana. Ukitembea hivi unaweza kutana maybe na watoto wako. Unajua unaweza kwa maybe. Mimi naonanga kama ninaweza kutana na wao, ama kuna mtu aliwachukua wakatupwa mbali kwenye wajui kwao ni wapi, labda mtu akawachukua akwa save. Ama wanaweza kaa tu hivi wajitokeze tu hivi, lakini unaona bado ni hope. Najipea tu hiyo inakuwa tu hope, but saa nyingine unaona ni ngumu. Unaona kana za tokezea tu. Nikuulize, uko na picha za watoto wako? Picha za watoto hizi zilienda na maji zote. Anything ya kuweza kuwakumbuka? Sina, juu simu yangu ilienda na maji hivyo. Na kutoka siku hiyo misa simu nilinunua juzi tu. So wewe tu kitu yenye unaishi nayo kwa akili ni memories zao, lakini picha ya wife niko nayo ya mazishi. Hii ndio tunaangalia sometimes hivi. But hiyo ilitoka kwa family. Ilitoka kwa familia hiyo. Sasa hiyo ndio tuna memory yao tu ndio inakuwa nayo kwa kichwa changu kila time. Alex. Sasa hiyo ukapewa nafasi ya kukutana na Mungu. What would be the question? Utamwambia nini, utamuuliza nini? Mimi. Okay. Kama mtu nataka unajua God yako na yeye ndio mweza wa kila kitu. Yeye ndio ametuweka hadi saa hii. But ukiwa mtu wa kawaida inafika wa time unajiuliza maswali. Mungu kwa nini niapitia haya yote? Kila time ni hivi. Yaani unakaa tu unakutana na kitu kama hiyo ina happen, inaenda kienda kuisha tena nyingine inatokezea. Sasa hapa mbele nilikuwa na watu wawili walienda tu hivyo. Sasa nikaona hawa nimelea wamekuwa kubwa, mmoja alikuwa junior na huyo 5 years. Sasa ikafika time nikaona haya sasa familia yangu imeru. Tena hivyo tunakuta tu kila kitu na mafagilio, kila kitu inaenda tena. Unaona vile vinona za mbele na hizi sasa zikikushika hivi, unasikia uko yani hali nyingine mbaya sana. Yaani unauliza Mungu maswali, mbona nipitia haya yote? Ikaenda hivi tena imeenda hivi. Unatakaje na mimi Mungu? Sasa hiyo inabidi unajikuta unauliza maswali tu. But kama mtu tu unakuta unajiuliza maswali mingi sana. Una matumaini ya kuoa tena ama hutaki? Tategemea tu kwa za mtu wa heal. Nikakae kwanza nijipangapange, nijie nitapata pesa nianze kujenga. Wezi owa tu kama ujajenga, kazi ujarudi, wewe ujarudi normal, life yako. Sasa mtu ujipea time, uwezi kimbilia kuowa. Nikuulize swali. Wewe unadhani mbona Mungu alikuspea? Mi hadi saa hii mi sijui wenye kulienda. Una imagine ukiwa kwa nyumba mkiwa bed moja. Wao hao wanaenda wewe unabaki. Sasa hiyo ni kitu najiulizaga swali mingi sana. Mbona mimi hata mimi sikuenda? Tuenda na wao pamoja. Badala ya kuacha nikiwa peke yangu nikiwaza kila saa. Sijatosheka kwenye niko nasikia uchungu sana. Nasikia uchungu sana. Naona haya ni hata mimi ningeenda. Jua hata hiyo life ni ngumu sana. Kwa ngumu. Tazamaji. It's emotional when you come to think of it. Being a father one night and the next
day, you're waking up in an hospital bed where you don't know yourself, and then the news hit you ya kwamba watoto wangu, familia yangu, mke wangu, they disappeared. Only the wife, you know, according to us and the human nature, inakuanga mzazi anatarajia mtoto wake ndiye atamzika. But it's so painful when a parent loses their child. Now, this man, Mr. Alex, did not only lose his children, but he has never gotten the remains of his children. Yeye, the closure ya kuzika watoto wake, that is something that he never tested. And mind you, Mr. Alex's children, alikuwa na watoto wawili before, two sons who also died after they suffered sickness of pneumonia. Mr. Alex, usaidizi ambao ungeomba Mkenya ambaye yuko pale ama pia serikali yetu ya Mungu, although you are, our government imeweza kuwa fail for a very long time, nikuulize usaidizi ambao ungeomba wakupe. Sorry. Usaidizi ambao ungeomba mtu ambaye ana wish kukusaidia na kukutoa katika hali hii, maybe kukusaidia ku recover from the loss ambayo uli experience, ni gani? Mimi tunaweza sema tu naomba tu Mungu aniweke tu mwenye alinibakisha kutokuwa na sababu. Mwenye anaweza sikia tu anaweza nisaidia na kitu yoyote tu. Hata hii place iwezi rudi, iwezi jengeka tena. But niko na place ingine naweza jenga. Ukisikia unaweza nisaidia mabati, mawe, kila kitu. Kitu yote tu utakuwa nayo tu. Sasa hii unafanya kazi gani? Sasa sijarudi job. How do you survive? Hadi kifua iko imepona. So nakaa tu saa hii. Sasa hivi anakaa tu na nakutana na mtu tu hivi na kusaidia kupata kitu kidogo hivi na kula tu pole pole. Sasa jaribu job. Ni kazi gani ungetaka kufanya? Mi kazi yangu ilikuwa ya fruit. Ilikuwa fruit vendor. Sasa hiyo tu ndio naweza rudi. Lakini biashara ni mingi, but hiyo ndio nilikuwa tunafanya, ndio ilifanya hata nikuwe hapa. Ninunua hii product na ninunua nyingine bado. Hiyo kazi tu. Space yako ya soko bado iko? Bado iko. Haijachukuliwa na mtu? Maybe unaweza tuambia, maybe capital ya maybe ya kama ya zile matunda zako ilikuwa ni kama pesa ngapi hivi? Okay, ilikuwa kitu almost 150 hapo. Kuna pesa zijina kwa nyumba na maji. Zenye unauza ukiweka. Unajua mimi nilikuwa naenda kwa wiki mara mbili. So pesa yangu singeweka bank. Nilikuwa naenda kwa nyumba. Mr. Alex. Kulingana pesa yako, unatuambia hakuna kitu yenye uliwahi weka kwa bank. Sasa hiyo time, unajua sasa hiyo time nilikuwa nimebuy hapa, nikajenga, nikamaliza kujenga hapa ndio nikakaa nikapata zingine, sikuweka kwa bank, nikanunua plot. So at the time yeye sikuwa nimeweka. There was no saving. Hakuna saving, nilikuwa nimesave juu nilikuwa nachukua na napeleka kwa mwenye alikuwa ananiuzia plot. Sasa unaona singe save. Kwa account yangu iko inasoma tu zero. So, allow me to take you nyuma kidogo on your counseling sessions and also your therapy. What keeps you moving kutokia this thing happened? Ni nini ambacho kinakupeanga msukumo wa kuamka the next day and to continue hoping that life will be better? Sasa, toka hiyo time, mimi siko naenda church. But for now, naendaga church. Sasa watu wa counseling wanakujaga, wanatuongelesha. Wanatusaidiaga juu kuna vitu huo unaona nafikiria, wanakuja na kupatia answer, wewe una answer. Haya, ukisikia venye hizo vitu zinakuja, kuna venye wanakwambia utazipokea. Sema kama saa hii sasa wanatuambia kulingana na venye kilipata ama stress zenye uko nazo. Hata ukiongea usikie tu nataka kulia hivi, bado hiyo ni kweli. Sasa wanatupatiaga hope, wanatuambia bado hope, bado wewe bado uko na ulibaki kwa sababu kaa ungekuwa kazi yako imeisha, ungekuwa hapa saa hii. So wanatuambia hata Mungu bado alijua venye kunaenda na yeye alipanga tukae hivyo.
Sasa mtu akubali venye yuko ajikubali na akubali life itaenda itaendelea mbele. Sasa hao ndio wanatuongeleshana hizi sometimes hizi. So wanatupea hope kiasi. So how is your road to recovery? Mimi sahi. Mimi sahi nasikia na recover tu pole pole. Siwezi recover haraka hivyo but sahi nasikia sika kitambo venye nilikuanga. Naenda tu nikiheri. Kulingana venye tunaongeleshwa. Hivyo kulingana venye mimi na jiweka mimi mwenyewe. Naona tu nikubali tu juu sasa hiyo kuna vitu unaweza fikiria venye utairudisha na irudi. Naona lakini kuna vitu unaweza fikiria ushinde hapa ikuwe ugonjwa. Juu hezi rudi. Sasa kama venye wife alienda na watoto hawezi rudi but memories zao na picha zao zitakuwa zikikuja. Hawezi rudi. So atakaa sitasahau na tu nikiheli. Let me ask you a question. What do you think your baby girls would have wanted for you to do after surviving? Ya wasichana wangu hata sijui niseme aje. Nilikuwa nimepangia tu maisha mzuri wenye watasoma ndio sawa kuwa kubwa sawa mtu ajitegemee. What do you tell what message can you portray to them? Ya life yao ama at least right now speak to them just the way mimi wa okay. Sasa kuongea sasa unajiongelesha saa zingine. Yeah. Hizo picha zao zikuja sasa unajiuliza maswali. Also a healing. Unakutaja majina ukiwa kwa nyumba. Hadi unaona kama niko na picha zao sina saa hii na naziona zenye zilikuwa zinakuja kila time kila saa. Sasa tu family members kuna hao wenye walikuwa na picha zao. Mwenye alikuwa na picha alikuwa tu na picha moja ya msichana. Na sijai sitakai kuiangalia sana hata hiyo ya wife ya mazishi. Sitakai kuiangalia sana juu na wewe na ni affect sana nikiangalia. So kuna wakati unaamka unajipata unawaita majina. Kwa nyumba. Alex. Nothing happens without a reason. Okay? Na hakuna kitu ambayo hustu wa Mungu ama yu mpata anawea. Mungu alijua haya yote tatendeka. I know. Oh, it's not easy. Nasikia. Na with time, a time we as human being, tungetaka Mungu harakishe mambo haraka sana. Kama ni kupatia reasons ni kwa nini li happen, atujibu kwa haraka. But at times it takes time. Because maybe God wants to build you and build you again. Okay? Najua ni hali ngumu napitia kama mwanaume. Najua umejikausha sana. But Alex, the best thing ni eti, pia Mungu anajua. Haukuwa mzee sumbua, ni mzee alikuwa anapenda familia yake. Kwa sababu kama ulikuwa umemanage kuwanunulia ploti na kuwajengea, Mungu anajua ile part ulikuwa umeplay. I know, unaweza kuwa namuuliza maswali mengi sana hata kwa rohoni unamuuliza mbona ikafanyika hivi. But mimi naweza kukuambia hold on unto him. With time. Your sun will shine. And shine brighter. Your stars will shine. Na utasimama mahali. I know inakuwa ngumu but jiuliza ni kwa nini? After so many years, labda ulikuwa umedhani hakuna watu watazidi kuja kuwa kushughulika story yako. But leo tuko hapa. And I'm sure tuna mtazamaji pale ambaye ana watch story yako for the first time. I know it's a painful story. To our viewers, this is Alex. Mwenye anapitia majaribu leo. Maybe kuna wale wanasema afadhali maybe mtu ajuange watoto wake waliaga na akawazika aweze kuheal. But leo hii Alex mwenye anajua aliaga hiyo siku ni bibi yake. Bado na hopes. Someday anaweza kukutana na watoto wake. Na hakuna wasiwasi mbaya kama kuishi kama hujui mahali uko. It's hard for Alex. Maybe to go back to marriage. But it's possible with God. Kwa sababu maybe hajui what will happen. Ilianza na watoto wake wawili wa kwanza na sasa hawa wengine pia. Hawapatikani. A time tunasema angafadhali ingekuwa ni kaburi. Ukaange hapo chini unaambia Mungu hawa walikuwa ni familia yangu.
Uko na closure. Uko na, at least. Kuna kitu ulifunga roho inaweza heal. But wakati Alex anaamka anajipata anaita watoto wake majina, inakuwa ni uchungu na machozi. I'm sure Alex angetaka kusimama tena. Angetaka kuacha kuwa mtu wa kukodi ama wale watu wa kukodi nyumba. Ibaki ako na nyumba yake kama alivyoishi hapo mbeleni. The best thing ni yeti Alex ako na poto ni kwa shaji nunulia mahali, ambapo pia ukikaa hapa kwa mitambo tutakuwa tunakupeleka pale ili tuweze kuona pia kaburi mahali aliweza kumlaza bibi yake, tuone mahali Alex anaweza taka kujenga boma yake. And so we are here to request you as our followers and you whoever is watching, kindly, if you can support this man aweze kusimama tena, aweze kupata hata kama ni stock ya matunda, na Mungu amkumbuke, anaweza simama tena. Maybe this thing has never happened to you or to your family, so you can't understand what pain Alex is going through. But for me, I've interacted with some of these guys ever since this happened. I'm sure for those of you who follow my channel, saw all that what happened. And we'll still take you through, and we're still doing more of these stories. So the best thing you can do is to keep it to this channel, wherever you're watching from. Because we're here to keep you posted and updated on whatever is happening. Maybe wengine wenu mumekaa pale nyumbani mnasema au familia serikali iliweza kuwasaidia. Now that is the mistake that the government made. Yes. They made promises that they will take care of these people. And this is a challenge to our government. Tafadhali, kenye hamtapea watu wetu, tafadhali muache kuwa promise. I know we are used to that during campaigns. But pia wakati wa machozi muache ku promise watu vitu. People that lost their children. Yes. Muache ku promise vitu mwezi wa pea. Some of us tumekaa Nairobi tukijua maybe hawa maisha iliendelea sasa hivi wamemove on. Kama hatungejiambia turudi maima hiyo tuweze kuangalia watu wanaendelea namna gani, hatungeweza kupatana na Alex. Labda tunasema kila mtu alipata familia yake na wakawazika, sasa hivi wako healing process na wengine washapika pieces. But we still have the people like Alex who are still struggling with the scars. Struggling with scars. Struggling with what to eat and what to wear. It's a painful story. Maybe tungeweza tu kuwa request Alex atupatie namba yake ya simu. Ukiweza tu ile kidogo Mungu atakusaidia. Kama ni mabati, Alex ako tu na kiwanja, haijajengwa. The best thing, Alex is not starting from zero. Ako na kiwanja. Ile kidogo mtaweza kumtumia ndio atadecide atajenga nyumba ya aina gani. Mention hiyo namba Alex. Unaweza tupatia mabati, unaweza jitolea kununulia simiti, mchanga, mawe, all whatever, kokoto, whatever it is. You may also decide kutembelea Alex. Oh, with whatever job for him. Yes. With whatever capacity God amekuwezesha. Alex angetaka pia kurudi kwa biashara yake. Kwa sababu maybe after tumemjengea, hataweza kurudi. Hatutaweza endelea kupea chakula kila siku kila wakati. Ili aweze kujisimamisha. Maybe you are there. Ungetaka kusimama na yeye pia kumsimamishia biashara, tungekuomba tu, if it's possible, kindly do so. Alex, tunamuomba tu atupatie namba yake ya simu na usitoke kwa mitambo, kwa sababu we are going to take you through tuonyeshe hii area ilibaki namna gani. 4 months later, ni nini imehappen? Five months later, what has happened? Majirani wako, wale wameweza kurecover. We are still on this journey. We'll bring you more of these stories so that you can be posted and updated on whatever is happening, on whatever happened on this area. Allowing me to speak a bit before to kamilisha the story. You know, somebody is seated out there wondering. And maybe you even don't give a damn at some point. But let me ask you something. My brother Jeffa, unajua, we all have different lives. But kuna mahali ambapo umefika, kuna mahali umetoka ukafika. Una get? Kuna mahali umefika, uhitaji kulia venye utapata rent. Au uhitaji kulia venye utapata food. But how about you imagine waking up the next day, in a snap of your fingers, then everything that you ever hate and everything that meant something to you in this life is all gone. Not only your job, not only
you are alafu look at it in this perspective. Huyu Alex hapa mahali tumeka. This is a man that is not a lazy man. Huyu si mtu wa kuombaomba. This is a man that had made his life stable. Amefanya kazi akajinunulia shamba, akajijengea. Na akaleta watoto wake hapa. And apart from that, he also had visions. Alikuwa ameshanunua kiwanja ingine. Now imagine umejenga boma hapa. A mansionette or a bungalow for yourself and your family. And then waking up the next day, everything is wiped off the map. Phew. You have nothing left. How does that feel? Just take that picture. Wewe umekaa kwa mansion yako, ama umekaa kwa mali una rent. Unaamka tu the next day, hauna kitu yoyote, hauna mtu yoyote kwa familia. Anybody that you held dear in this life is no more. How does that feel? I want you to reflect on that and make your decision on how we can support this man. And let me make a statement towards our government and our institutions. Sometimes, not every situation should be taken advantage of for your political gains. Now, our president, we are seeing different things are happening in the political arena, including the expos of different fake projects. Now, how will our president convince us that he always promises and delivers? Yet, he made a promise to these people that I am a shamba mbayo mafuriko alifanyika. I can see some people are reconstructing their buildings again because they don't have anywhere else to go. Exactly. Get they have nowhere else to go. They are reconstructing their life where that tragedy hit them, not that they have any other option. Anakosa kingine, anaamua acha nitafute miti mbao kidogo niweke kanyumba mali nitaishi, mana what will I do? The government promised to buy these lands and give us money to go at least and build somewhere else. Alafu after making that promise, nyinyi ndio mlifanya wa Kenya wakaondoka kwa kusupport hawa watu. You know, if we had known as Kenyans that these people's help depends on us, not the government of the Republic of Kenya as they made it, we would have helped these people. The contributions would have not have drained dry. Unajua, watu wangeacha michango. Wangeendelea kuchangia hawa watu, at least hata wawanunulie acres somewhere, mali kwingine, mali ambapo wanaweza change their life and live a different life away from this one that they had. Unaget? But serikali iliwahakikishia. So why should the president and his deputy and the whole government be making something like that? Mbona mpeane ahadi kama hizo? I think wacha tupatie Alex atupatie namba ya simu ndio tuendelee pia as we discuss this and pia, the number pia itakuwa hapo. Namba itakuwa tutakuwa tumekuwekea hapo chini. Alex, tupatie namba ya simu ndio tuweze kupeleka wananchi pia round tuwaonyeshe whether there is any change that has taken place in this area. Okay. 070 54 55 029 Inatoa majina gani kwa mpesa? Inatoa Alex Nganga Kimani. Alex Nganga Kimani. Alex Nganga Kimani. Kimani. Hiyo ndo namba ya Alex. Na hiyo ndo uko kwa WhatsApp? Niko kwa WhatsApp. Uko kwa WhatsApp. Kwa sababu najua kuna watu wanatazama wakiwa nje ya nchi. Najua angetaka kukupigia simu ile maybe wa kuongeleshe. Maybe if you are there na God amekubless. Ile kidogo kidogo hata kama ni 5 bob Alex hajakataa. Kwa sababu hiyo ndo ataunganisha aweze kununua mabati mbili tatu, aweze kutoka kwa rent. Kwa kulipa rent. Hiyo ndo ataweza kuunganisha ndo aweze kujimudu na kusimamisha biashara yake aweze kusimama tena. Let's tuonyeshe Alex ya kwamba he matters. He is not alone. Na ndo pia Alex aweze kujibiwa zile maswali mingi sana amekuwa akiuliza Mungu. Kwa sababu si familia, si biashara, hakuna kitu Alex amebaki nayo. Maybe tu ni kaburi tu ya bibi anaweza simama aseme hii ndo najua mahali iko. Zile vitu zote zilikuwa kwa hii boma, viti, kila kitu, vifaa zote za nyumba, mavazi, kila kitu ziliweza kwenda na maji. So, wacheni tu support Alex. As Alex,
take us to the other side, atuonyeshe mahali aliweza kulaza bibi yake na mahali Alex anataka kujenga ili tuweze kumsupport. Ni sawa Alex? Sawa. Kwa sawa. Alex, maybe ungetaka kuongelesha wale watu kitu kidogo, maybe waambie wa kusupport ile kitu ungetaka maybe wa kusupport ile kitu na feel wewe mwenyewe unafaa kusupport nayo. Okay, mimi nataka naweza support na kila kitu. Kama ni akawa ni mabati, ujitolee mabati, simiti, mawe, nini. Kitu yote tu naweza ni support nayo. Sasa sema ni nini? Ya Mungu atakuwezesha. Naweza furahia sana. Hivi niende niweze ku move on na life. Mali unaishi saa hii, rent unalipa how much? Rent unalipa 4000. 4000. Okay. Haya basi. Hiyo ndio imekuwa story ya Alex. Wacha sasa tuende ile pande nyingine, tuweze kuona mahali Alex anatazamia kujenga, as we also take you round tuone pia kama hapa watu walifaidika kujenga. Tuone itakuwa namna gani. Usibanduke. If it's your first time here, kindly make sure that you subscribe to this channel. If it's your first time here, kindly make sure you subscribe to this channel, also share this, drop a comment on the comment section. Tuambie tunafanya kazi namna gani. Tuambie, how do you feel about the government? How do you feel about Alex? Would you want to encourage Alex? The number is there. Kindly make a call to Alex. Send an SMS to Alex. Drop him a message and also get into your M-Pesa, get into your bank and send Alex something and God will bless you. Yes, kama jinsi ambavyo mmesikia. That is the way to go. Let's change your life. Let's change your life. Let's make Alex feel he matters also. Everything was taken away from this guy. He feels helpless. We are the only people that we get. Not only Alex. A lot of other stories are coming from this my tragedy. A lot of scars that have not yet healed, and a lot of people that still have their children and their loved ones missing. All we can tell you is to make sure you follow us up, because we will be visiting these areas. We will be doing interviews with different people, and we will try to bring you the truth, because the truth is what matters. And I tell you, popote ulipo, kile ambacho uko nacho, it doesn't matter how small it is. Rusha kwa hiyo namba ya Alex, Nganga Kimani, as you have heard, na tutashukuru sana. Tumsaidie, he get on his feet. Unajua, five months later, ikuwe mtu ajawai rudi job. It depends, ana mahali anaweza rudi, not yet ataki kurudi, ana mahali anaweza rudi. Una get? Alafu ni mtu ambaye closure ya watoto wake bado hajawai pata. You know? He doesn't know hapa ndio nililaza mtu. All we can say is may God comfort him as we continue on this journey. And also, if you're a pastor out there, if you're a therapist out there, and you feel there are ways that you can reach to Alex and help him, you can also reach out. Yeah, ikumbukwe, hizi channel zitakuwa zikikuletea story kama hizi. Yeah, mimi niite FK Mwenda. Hapa ni Celeb Kona KE, Murori TV, pamoja na Gekoyo Updates. Tungane kwa story. Tunaenda kutembea huko, so we will be here. Nami kwa majina yangu najulikana kama Jefferson kutoka kwa Murori TV. Hii ndio ilikuwa nyumba ya Alex, na kama Alex ametufahamisha kuwa, kama mnavyotazama huko kote kulikuwa na boma, kulikuwa na majirani wa Alex. Nao maji yaliweza kutoka ile pande. Hapa kuna majirani kadhaa wamebaki ambao maybe wanajaribu kujenga tena kwa sababu hawana otherwise. Hapa ndo maji ilipita, na kama mnaviona bado kuna maji ambayo inaenea, ambayo inatoka kule kwa mlima. Amshua niliwapeleka kule juu baka mali huu mkasa ulianza. Na mkaweza kutazama. So
this is the aftermath. Baada ya mafuriko, this is what happened. Huko kote kulikuwa na majirani, hawako kwa sasa. Wengine imebaki ni mashamba kwa sababu hawataki kuja kujenga tena hapa kwa sababu hawajui what will happen next. Huko kulikuwa ni maboma ya watu. Let me take you through kidogo tuone as we proceed to the other side, tuone mahali Alex ako na plans za kujenga. Hapa mnavyotazama, hii inaonekana pia ilikuwa ni boma ya mtu. Sinaona haya mawe, ilikuwa ni nyumba ya mtu pia ambayo ilikuwa imejengwa. Wanakijiji mebaki, wengine ni kutafuta tu kuni, kama ule mama pale anatafuta kuni. Na hivi ndivyo hali ilivyo. Maji yaliweza kutoka kule juu. Sijui kama mnaona pale. Hapo ndo maji yalipita. Hapo ndo maji litokea. Yes. Hapo na akateremka huku na akafanya all that destruction. Maybe nasikia weather imeweza kubadilika na kuna mvua inaanza kunyesha, so wacha tuelekee ile pande nyingine tuweze kuona mahali Alex anatazamia kujenga. Kwa majina ni Alex. Sasa hapa niko na kaproti kamoja hapa hivi. Niko na kaproti kamoja hapa nilikuwa nimebai tu. Nikiwa tuna hiyo nyailiana na maji. Sasa hiyo ndio ilikuwa imebaki, nilikuwa nimebai tu kuhaso tu. Sasa hapo ndio nilizika wife, mnaona hapa hivi ni kaburi yake hii. Sasa hapo ndio nataka kuja nijenge nyumba sasa ndio maisha iendelee. Okay.